أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لم يحتسب تزوجوا أيها المؤمنون. وقال عز من قائل عليم: يا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال صلى الله عليه وسلم أيضا في قوله: إن الله أحل النكاح، النكاح من سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. وأيضا قال في حقه رسول الله صلى الله عليه وسلم: النكاح سنة الأنبياء وشعار الأصفياء. وأيضا قال في حقه رسول الله صلى الله عليه وسلم: تنكحوا تكثروا فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة. وأيضا قال في حقه رسول الله صلى الله عليه وسلم: ركعتين من متزوجة خير أو أفضل من 70 ركعة من العزم. قولوا جميعا: نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. نستغفر الله من كل ذنب ونتوب إليه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ebana nipe mkono. Sasa nitakuita sawa na wewe utaniitikia. Ubi bila kwa nani? Mariam nani unacho? Hamisi. Haya. Na wewe unaitwa Muhammad nani? Muhammad Michael. Haya. Nitakuita Muhammad Michael, utasema labbaika. Sawa? Muhammad Michael. Na kuozesha Mariam binti Khamisi kwa mahali mlio kubaliana. Na wewe pia utaitikia kwa maneno haya. Sawa? Ninamuoa, sema ninamuoa. Ninamuoa. Mariam binti Khamisi kwa mahali tulio kubaliana. Muhammad. Na unaitwa Muhammad nani? Michael. Muhammad Michael, sema labbaika. Labbaika. Ninakuozesha. Sitikie kwanza. Ninakuozesha Mariam binti Khamisi kwa mahali mliokubaliana. Sema ninamuoa. Ninamuoa. Mariam. Mariam. Binti Khamisi. Binti Khamisi. Kwa mahali. Kwa mahali. Tuliokubaliana. Tuliokubaliana. Muhammad Michael, sema labbaika. Labbaika. Nimekuoza, sema nimemuoa. تكبير الله أكبر تكبير الله أكبر الفاتحة آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. آمين. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. آمين. ساسا hivi sasa nitakupa nasaha mbili tatu. Sawa sawa, nasaha hizi zizingatie na ni jambo muhimu sana, na utapata mwelekeo mzuri katika maisha ya ndoa yako. Ndugu zetu, leo umesilimu, lakini leo Mwenyezi Mungu amewafikisha kuweza kuingia katika jambo la ndoa, kwa sababu kabla ya kusilimu hamkupata kuoana. Kwa hivyo baada tu ya kusilimu na hapo Mwenyezi Mungu ameleta kheri ya kuweza kuingia katika ndoa. Kwa hivyo kwanza mmesamehewa dhambi zenu, lakini pia jambo jingine, mmetimiza nusu ya dini ya Uislamu. Baada tu ya kuingia mkaitimiza nusu ya dini ya Uislamu. Bwana Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam: man tazawaja faqad hafadha shatra dinihi falyattaqillaha fi shatr al-akhir. Anasema ya kwamba mwenye kuoa au mwenye kuolewa, basi amehifadhi nusu ya dini yake, basi amche Mwenyezi Mungu katika nusu iliyobakia ili aikamilishe dini ya Uislamu. Tafsiri yake ni kwamba unapotoka hapa ukamche Mwenyezi Mungu,
ukafanya ibada. Lakini amana uliokuwa nayo hivi sasa, huyu mkeo ni amana. Sawa eh? Yupo chini ya amri yako wewe. Amri yako wewe ipo juu ya amri ya baba yake. Sawa sawa eh? Yaani amri yako wewe inaishinda amri ya baba yake mzazi. Inaishinda amri ya mama yake mzazi. Inaishinda amri ya ndugu zake wote. Manake wewe ndo upo juu. Amri yako wewe kwa huyu mkeo ni amri ambayo haina kipingamizi. Ndiyo amri ya Mwenyezi Mungu juu ya huyu mkeo. Utakapotoa wewe amri. Lakini jitahidi katika amri hizo utakazompa ni katika amri za kumwelekeza mambo yaliyokuwa mazuri, mambo ambayo Mwenyezi Mungu anayataka. Mambo ya ibada, mambo ya kujiepusha na kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu usipoyafanya hayo, usipomwamrisha kheri mkeo leo hapa duniani, siku ya kiyama utakwenda kuadhibiwa wewe. Siku ya kiyama Mwenyezi Mungu atakwenda kukushtaki wewe. Siku ya kiyama madhambi ya huyu utayabeba wewe, kwa sababu haukumuelekeza katika kheri. Mwanamke ni kiumbe ambaye imetoka katika ubavu, sehemu iliyopinda. Kwa hivyo kumnyosha kwake kunahitaji polepole. Panahitaji polepole. Ukimlazimisha utamvunja. Na hata katika hayo maamrisho, maana yake ni kwamba uende naye katika hali iliyokuwa nzuri. Kuna wakati hawa wanawake wanakuwa na ile hali ya kimaumbile ya kike kuweza kuwa ni kama watu wenye kununa, watu wa hasira. Usipigane naye, usibishane naye, usizozane naye. Tumia kauli za hekima, tumia matendo ya hekima ili muishi vizuri na muende vizuri. Wakati mwingine uko na ile jambo linakwenda kuwa baya kimaneno na mizozano, bora ukanyamaza au ukatoka kidogo kwa ajili ya kupunguza munkari wa mkeo. Lakini yote kwa yote, tafuteni riziki yenu ya halali, zaeni watoto wenu wa halali, tafuteni riziki zenu katika njia ambazo Mwenyezi Mungu anazitaka, msifanye mambo yaliyokuwa mabaya. Na katika hayo mjifunze Uislamu. Mtafute mahala panaposomeshwa Uislamu, popote mtakapoona mashehe, mjueni ndugu zenu ni Waislamu. Hayo yatawafanya ninyi kuweza kumjua Mwenyezi Mungu na kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu ile jina lako pia ni jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo jitahidi kuishi naye katika wema, jitahidi kuishi naye katika uzuri, lakini pia nenda naye pole pole, nenda naye taratibu taratibu, usije ukamvunja, kwa sababu ni kama samaki ambaye amekwiva mwanamke.